Ni time ya preview ya TBT. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 20 mwezi wa 7 2023. Moja kati ya story ambayo ilimake headline sana jana, lakini pia leo bado inaendelea kumake headline, inamhusu Diamond Platnumz baada ya kudaiwa kukopi muziki kutoka Nigeria. Na wadau wa muziki kutoka Nigeria pia wamethibitisha hilo kwamba baadhi ya ngoma za Diamond Platnumz amekopi kutoka kwao. Lakini pia hapa kwetu watu wamesema pia Diamond ana kopi ngoma kutoka Nigeria. Wengine mara wakisema kwamba ni mapenzi tu, kutokana na wanamuziki siku zote huwa wanapendana. So sio mbaya kukopi, kwani hata uko nje wengi wanakopiana muziki na bado unaendelea pale pale. Miongoni mwa wasanii wakubwa ambaye wanatupiana vijembe sana kwa sasa na wame make headline sana, Alikiba alitweet kwenye Twitter na kusema kuwa tunadhalilisha muziki wa Tanzania na kufanya plagiarism, alafu akaweka emoji ya 100%. Umizeni vichwa vijana, sibling is okay but plagiarism no, akaweka big no pale. Ila Diamond naye hakupoa, akaamua amjibu mwamba huyo kwa kumwambia tukifanya sisi wanasema tumekopi, niacheni mimi. Akaandika, niko angani tu Toronto Canada, nasikia tu huko duniani kila nyumba, klabu, chochoro na kona ya mtandao, gumzo ni enjoy, hayo mengine niachie mie. Ukisikia mtoto anapiga kelele ujue bakora imemuingia, maana wakifanya wengine tunasikia majines wana akili, mesampo tukifanya sie tumekopi. Wangekuwa wanaumiza kichwa kweli, wangeimba Mangaka, Lizombe au Lingunjumu, ngoma za mziki wa kwetu, mbona wameenda kudandia mapiano tena za kuandikwa nye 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 fiunda. Kamalizia hivyo Diamond, ila na Harmonize naye hakuachwa nyuma kutokana na hii trendi ilivyokuwa inaendelea, akabidi aandike ya kwake. Harmonize aliandika kwamba mimi binafsi sina chochote cha kuthibitisha ndani ya nchi yangu, kiukweli sina nguvu ya kupigana na kaka zangu wa damu, na ndio maana na hapo kwa Mungu hayo mambo ni ya zamani kwetu, inaweza ikawa biashara sawa, lakini ni nini future? Tuungane pamoja tuweze kufanya kwa ukubwa zaidi, tuna bahati kubwa kuwa wa Afrika, tujifunze kutoka kwa jirani zetu. So Harmonize naye alamua kuandika hicho kitu, kama vile haigemei katika upande wowote kati ya Diamond pamoja na Alikiba, yeye alisimama yeye kama yeye na kutoa maoni yake. So ndio vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, na masuala ya kiki kama haya yamekuwa yakiendelea katika huu mwezi wa saba. Hatujui umekujaje kujaje. Mariona amekuja na kusema kwamba anatarajia kutoa ngoma nyingine. Kama hapo awali alisema haongei sana, ni ngoma tu ngoma. So amewaambia mafansi wake kwamba wa save date, kwamba kuna ngoma linakuja hapo. Sasa hatuelewi itakuwa ni ama piano, itakuwa ndo yale mambo ya kulia ama ya kusifiana. Ngoja tuone itakuwaje na hilo ngoma litakuwa la namna gani. Mwaka 1950 amezaliwa na Shidruddin Shah kutoka huko Barabanki, India. Ni mwigizaji na director, amepokea tuzo 10. Miongoni mwa movie zake ni Man Hona ya mwaka 2004, Pahele ya mwaka 2005, Krish ya mwaka 2006, Krish 3 ya mwaka 2013 na nyingine nyingi. Mwaka 1973 amezaliwa Omar Hashim Epps aka Omar Epps kutoka huko Brooklyn, Marekani. Ni mwigizaji, mwanamuziki, mtunzi wa nyimbo na rapper. Miongoni mwa movie zake ni The Wood, Into the Deep, Traffic, Shooter na nyingine nyingi. Mwaka 1810 nchi ya Colombia ilipata uhuru, lakini baada ya miaka 21 mwaka 1831 nchi ya Ubelgiji nayo ilipata uhuru, na Leopold wa kwanza alikuwa mfalme wa kwanza wa Ubelgiji baada ya kupata uhuru. Leopold wa kwanza jina lake halisi anaitwa Nikes da Keiza, alikaa madarakani mwaka 1831 hadi mwaka 1865, na alizaliwa mwaka 1790 na alifariki mwaka 1865. Dondosha comment yako hapo chini, na sisi tutapita nayo. Usiache kutufuatilia kwenye Instagram, tunapatikana kama Nyakati Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyakati Times. Mimi naitwa Zahar Abdullah Kulmizasha 23 on Instagram, Zasha 23, TikTok Zasha_23.